Nisaidie masikini. Baby, acha nisaidie masikini. Pusi! Pusi! Pusi anakuwa omba omba. Wenzenu situ na mademu. Wenzenu na mademu. Kutuka na wako. Na mademu sisi. Omba omba. Baby, twende. My wife. Omba omba. Napenda kukuzeti. Enjoy. Asante baby. Eh, welcome my wife. Tulia. Keep it down. Mudumu. Ah. Inabidi uone kama uko na mume wako. Baby. Mujisikie kuwa free. Chukua na. So, wait, tumekuwa matajiri. Baba! Tunawini! Tunawini! Kula kwanza hii. Afande! Tunawini baba! Unazitoa wani? Mwende mwite gegege. Take faster! Gegege! Sema afande! Afande baba! Mke wangu sema afande! Afande! Ya! Njoo sasa ni kwambie. Naelewa, shoga yangu. Hata cha msingi tubebe hiyo disco.
Afande mkubwa. Wewe ni mkwanzo choa choa. Nilikwambia nini? Nika na mipango yangu. Angali chagua nguo. Toa kofia yako, chukua kofia mpya pale. Hapo sasa nikajua mnati kwa leo kuja na mpango. Hapo sasa ndo najua tutapusa na vitu. Na mimi tuli. Shika ya kwako. Shika ya kwako. Shika ya kwako. Shika ya kwako. Wow! Hii ni ya kwangu. Sawa sawa. Na hii ni ya kwangu. Oh, okay baba. 20. 20. Hiyo ni kweli. Akutawanyosha. Baba. Umetisha. 20.